Mnasema hawa watu wote tuwapange pamoja. Mimi nimesikia sauti yenu. Si tumekubaliana hawa viongozi wote, mimi nataka niwahakikishie. Hawa viongozi wote wajue ya kwamba wakisimama pamoja katika UDA, tutahakikisha ya kwamba hawa wananchi ndio watakaoamua ni nani atapatiwa tikiti ya UDA. Ninyi wananchi mko tayari? Si ninyi ndio mtaamua hawa wangwana? Si mtaamua hawa MCS? Si mtaamua wabunge? Si mtaamua maseneta na magavana? Mtaamua? Mtaamua hawa watu wote? Wangapi wanasema wako tayari kuamua? Mimi niko nataka niwaulize rafiki yangu Mudhomi Njuki, mnataka akuje afanye kazi na mimi ama mnataka afanye kazi na kitendawili? Afanye kazi na mimi? Hebu nione wale wanasema afanye kazi na mimi. Sasa mimi nataka niwatume, sawa sawa? Si mimi nawatuma? Mwambie rafiki yangu Mudhomi Njuki atafutane na rafiki yake William Ruto. Kuna namna hiyo? Na awache maneno ya kitendawili. Ama namna gani? Mumemwambia awache mambo ya kitendawili? Hebu nione wala wanamwambia awache mambo ya kitendawili. Akuje apangane na mimi hapa. Apangane na mimi hapa. Ndio tuende pamoja. Na hawa wadosi wengine wote, wale wote wanatafuta kiti wakuje pamoja. Ninyi ndio kusema, ndio mtaamua. Hebu nione wale wanasema sisi ndio tutaamua. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Mimi nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Mungu akubariki. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much. La pili, sisi watu wa Mount Kenya tunataka kiongozi ako na maendeleo, sawa? Tunataka kiongozi anaweza angazia maneno ya vijana, maneno ya afya, maneno ya kilimo, maneno ya barabara. Na Raila Odinga hana hayo maneno, si ndio? La mwisho, huyu governor anaitwa Njoki, si alileta Raila hapa? Njoki aende nyumbani. Aende nyumbani. Basi mimi nasema yule ameleta Raila tunangoa, tunaweka Profesa Kindiki. Asante. Aya. Niko hapo na Profesa Kindiki mwenyewe. Rafiki yako mpaka kesho alivyo kukataa wewe kutokuwa rais, hivyo ndivyo moyo wake ulivyo. Na nataka nimwambie, mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe, si ndio? Na nataka niwaambie hao wenye wanauza Raila, huwezi kuuza Raila taraka. Ni kweli ama ni urongo? Thank you very much.